tumeongea na hizi masie zote. Oh, kazi mtaani itarudi kwa vijana. Kazi mtaani ita. Sijasema ina. Tega sikio. Sijasema ina. Nimesema ita. Serikali ya William Samoei Ruto, kazi kwa vijana ita. Tega sana bwana. Ita kuja. Mafuta tutapunguza irudi chini. Token. Token. Mtapunguza. Ile ilikuwa nalia kibagi 10% ilikuwa nalia ilikuwa inaita jina la Ruto. Ruto. Sasa hii itarudi hadi 1%. Future tense. So, sasa hii kama unataka kuenda nyumbani mafuta iko chini. Uongo itakuja shilingi 8. Serikali ya Ruto, serikali ya Ruto na Raila. Na hiyo ni R wawili. R wawili. Wakati wa Uhuru ilikuwa pesa ngapi? Ruto, sikia, Ruto na Raila. UDA, ODM. Bado mnakuja hapa ati azimio, azimio. Azimio, azimio ya mama yako. Azimio na azimio. Chukweni azimio mkule. Hatuna haja na azimio. Azimio ni mliibia na Raila Amolo Odinga. Azimio tuliwacha siku ambayo ama siku ambacho Raila Amolo Odinga aliibiwa. Ni siku tuliwacha azimio. So azimio ni chukua. Lakini azimio bila aguambo si azimio. Ana gumo manga wata ni sura na mrudi. Yamaliza. Aguambo manganga. Gumo manganga. Usiku wa manana yuko. Gumo kini kibudi. Gumo ngawa to aguanire. Aguambo manu gumo kope. Aguambo pwenu gumo pongo pele out. Aguambo yuri mi to see me. Baba. Jacob, kama bado na pumua hapa duniani, upende usipende, utamfuata by throne, by force. Kama utaki tengeneza Kenya yako, ama uende kwa Museveni. Sasa hii tunaenda EU. EU. Derek. Raila amepewa certificate. Derek. Nani oriyo? Oriyo memu.